Karibu kwenye Football Fans Clan channel ya pekee hapa nchini Kenya inayoangazia tu maona hisia washabiki wa soka kila baada ya mechi kubwa. Kama wewe ni mgeni usahau kusubscribe, kulike, comment na tunakushukuru kwa kuitazama hii video. Kikombe kimeenda. Arsenal ameenda hivyo. Usiseme Arsenal ameenda hivyo. Arsenal ndio mtu wa kwanza kubeba kikombe hapa England. Community shield. Tulipiga huyo manzito ya pale Wembley. Sasa usiniambie nimeenda hivyo. Wengi wanasema kwamba kikombe shield si kikombe ni sahani. Hapana, hati ni sahani. Nani amesema ni sahani? Kwa nini? Hiyo ndio kifunguo ya kikombe kubwa. Na nilibeba hiyo mbele ya Man City pale Wembley. Na nilipiga ule City. Sasa mimi ni nani? Mimi ni Arsenal. Kwa game ya Arsenal leo umeiona vipi ilipoanza tu mpaka mwisho imekuwa vipi? Game imekuwa mzuri. Although tulikuwa tunaangalia huko huko wateleze kidogo wanafanya mambo tunaenda chini kidogo. Lakini Arsenal ni Arsenal. The momentum yao ni kuwin, kushinda, kushinda peke yake. Ndio maana Arsenal ndio timu kubwa saa hii. Miaka ijayo. Na tuangalie subs zimepigwa pale Zinchenko. Mangalizi ameumia, Zinchenko amekuja. Pia Timba amerudi kwenye mchezo. Mashuhuda kwenye mchezo wameingia vipi? Ukiangalia mchezo subs zimefanya mzuri sana. Ukiangalia kuingia kwa Zinchenko kijana mdogo akaingia katikati namba 18 akaodi hapo kwa Magales. Timba akarudi akafanya mambo yake kama tumemzoea venye alifanya wakati wa City. Sasa nafikiria hiyo game imekuwa tu mzuri. Tuangalie katikati midfield party leo kwenye mchezo na Odegaard na hava na anaitwa Rice wamekuwaje? Wamekuwa tu sawa. Kitu ilikuwa inafanya waende chini Man City wakifunga huko, unajua wanapewa results. So mashabiki wanadua kidogo, kudua wanaenda chini kidogo, lakini wamecheza mchezo mzuri sana. Leo wing bila Saka, Martinelli tu anapiga hiyo wing, lakini amekuwaje kwenye mchezo? Amekuwa better than Saka ama bado ako down than Saka? Kufikia mchezaji wa Saka saa England ni wachezaji wachache. 240 ni peke yake ndio naweza muweka kwa ile namba. Perform tu kidogo juu. Ukiangalia Saka ametubeba sana. Angekuwa Saka angekuwa na takings mingi sana. Ukiangalia wale jamaa walikuwa narudi nyuma, Saka angekuwa amefunga mbao. Martinelli hakuwa anafanya. Alikuwa na drag sana. Saka it's one we go. We get a goal. We win the match. Akona injury. Tujui kama itachukua mpaka next season wapi itachukua. Unaona Arsenal itakuwa wapi? Saka ana injari kubwa. Hata leo umemwona tu pale akisalimia mashabiki baada ya mechi akiwaambia tuonane next season. It's a light muscular. Yeah. Okay. Tuangalie hebu tupe man of the match wako. Man of the match awards. Yeah. Was out distance akolikuwa sawa. Usikoze kuponyeza kile kidude cha subscribe. Na ujue tunakupenda.